Hello guys, Warrant Boy, Warrant Show. Tuko to another move to confirm mta. Kama mtu ana cheat ama mtu anapendwa. To kill time, twende mbele. Amaje usaje. Wacha tu confirm, nataka niweke namba yake hapa. Juu nisisome mtandao. Niliona like it's fine usome namba unaona. Si poa. So acha confirm. After ku confirm tujue what next? But najua boy ya cheat. Ini yake? Mm. Airtel ama Safaricom? Safaricom. Anaitwa nani? Anaitwa Roy. Roy? Mm. Okay. Let us check on Roy. Roy. Check on Roy. Hebu kuja. Tuma James. James aenda bonge. Weko focus on hiyo kamera yote, unatoa yote. Hey, Roy bado ako busy. Hello Roy. Hello. Mambo Roy. Popo usi Roy. Ni nani? Best yake mwingine hapo simu. Ni best yake? Ah. Si unaweza mpea simu? Oh, hebu mpatie phone. Hello Roy. Hello. Hey, Roy, Roy mambo. Hello. Adindo huyu, bado sika. Bado napeleka phone. Hello. Hello Roy. Yes. Uko aje bro? Kwa sana. Ba, nilikuwa mtaa kidogo. Uh-huh. Kuna hii kipindi tulikuwa tunasukuma inajiita Warrant Show. Okay. Na iko hapo YouTube. Uh-huh. Na tulikuwa tuna confirm kitu. So vile tulikuwa tunatembea mtamta kidogo. Uh-huh. Tukameet demu wako. Uh-huh. Na anataka anasema amekukufia sana na anataka kuconfirm. So kuconfirm ni? Uh-huh. Tunataka umtaje jina. Mbe ni demu wangu anaitwa Desina Kerubo sawa. Anaitwa? Desina Kerubo sawa. Wewe ni jina. Oh ni yeye. Yeah. I like that but I remember umesema wewe cheat umemkufia kabisa. Maze rada loyal bana jo. Ah rada ni loyal I like that bana na si umenimaliza si umenipiga 10-0. Vile nafaa. Ah si ndio wewe gotia demo yako hapa. Hello babe. Yeah. Mambo. Poa. Vile nafaa. I like that bro. Sawa utatupata hapo YouTube Warrant Show. Sawa. Sawa, next time bro. Okay, check it out. Okay. Oh, la la, sina kwa